umaskini. Sina mengi ya kusema. Jamani, anaga ugomvi na mtu kabisa. Usisahau kusubscribe, like na kushare Mashati TV. We bring the noise to the world. Elisifa. Elisifa leo jana akuja amenifuata pale kazini kwangu navouza ndizi pale, akanifuata akaniambia watoto wangu anaumwa, wapi James anipe hela. Kwa hiyo huyu baba ana tatizo na mtu hata siku moja. Nasikitika nikisikia kwamba amekufa. Jamani, mimi sina mengi zaidi ya kusema. Mimi sijajua kwamba ameuawa, kwa sababu ndio nakuja sasa hivi kutoka nyumbani, lakini naachana naye jana pale kuja kumfuata mtu mwenye hela yake. Kwa hiyo sina taarifa yoyote kwamba ameuawaje. Oh, maskini, hakuja na matatizo yoyote na mtu. Mkokoteni zake ndio ile pale, anaga ugomvi na mtu yoyote. Mtu mwema, mtu mwema. Amesema jana watoto wake wanaumwa. Oh, maskini. Sina mengi ya kusema. Jamani, anaga ugomvi na mtu kabisa. Mimi jina naitwa Mama Sumaya, naishi Kimandolo. Naishi Kimandolo. Kwa kweli nimesikitishwa na hili swala. Mimi nimetoka nyumbani saa 11 kasoro dakika 40. Nimepigiwa, nafunga mlango nije kazini kwangu. Napigiwa simu na jirani yangu. Naambiwa naangalia jina Mama Vitoni. Nikasema ni nini shida? Nikachukua nikapokea simu. Halo. Akasema mimi siwezi kulia peke yangu, siwezi kulia, tulie wote. Tunaomba tulie wote. Nikamwambia nini shida Mantoni? Akaniambia Akui ameuawa. Kwa kweli niliumia sana. Nikatoka hapo, nikaanza kukimbia, sikujarisha kuna migomba, kuna nini. Nilikimbia sana paka hapa kazini. Nikufika nikamwambia nini shida Mantoni? Akaniambia ameshauawa. Yuko wapi? Amepelekwa mochwari. Basi nikaanza kulia, nimelia sana, nimeshinda kufungua mlango, sikukuta mtu yoyote hapa. Nikafungua milango, nikasimama, tukaanza kuongea na jirani yangu. Akaniambia siwezi kulia peke yangu. Nikamwambia nini shida? Akaniambia mimi nimesikia alienda kusuluhisha ugomvi wa mtu, kusuluhisha ugomvi wa mtu, alivyoachana nao watu, ameachana kupigana, amerudi huku kwenye ulinzi wake, amelala. Mwisho wa muda huyo mtu amemvizia saa nane, amemvizia saa nane, kumvizia saa nane kampiga nondo kichwani, kumpiga nondo kichwani, hapo hapo alianza kukata umauti wake. Naitwa Msafiri, mimi ni fundi na niko hapa Kimandoni na shoni, lakini sasa nikae kupigia simu na jirani yangu anaitwa Matoni, akanisema Akui amefariki kwa kupigwa. Ina maana kwamba kuna mali alipita akakuta ugomvi, ikabidi asuluhishe. Lakini baada ya kusuluhisha, yule jamaa kumbe ana kinyongo, akamfuatilia Akui kwa nyuma hivi. Baada ya hapo alimkuta amekaa kofii, katika kukaa labda alikuwa anasinzia, akampiga na kitu kizito kichwani na kupoteza uhai. Ni mtaa huu wa Kimandoni. Ina maana katika kupitapita akakuta ugomvi, ndio akasema ngoja nisuluhishe. Baada ya hapo, kumbe yule bwana anao kinyongo, kabidi akamfuatilia, akaja akampiga na kitu kizito kichwani.